jua kwamba hujaniuzia na mimi sijanunua. Yaani maana yake hili sivile tumeta wewe. Pele mtomba. Wanafunzi wa Mtume Muhammad. Walikuwa hivyo. Nyingine unachokisoma hapa, al-insar. Al-insar. Wala wana wakati al-insaru makulubun illa kukura. Al-insaru makulubun illa kutangulizana kunatakikana isipokuwa kwenye ibada. Yaani unacho kidogo mpe mwenzio. Lakini usimwambie nenda kwa swali wewe mimi nitakuta baadaye. Hiyo itakana. Tukaswali wote. Lakini kiwa nacho wewe una chukua wewe.